Kwa majina naitwa Jared Opasani Marube, mkaaji wa Embakasi East. Jua kali. Ilikuwa Thursday tulisikia mlipuko wa gasi. Wenzetu walikuwa wamechomekewa hata nyumba. Paka nguo za kufaa, wengine walikosa. Mimi kama mmoja wao ambao niliona ni vyema tu nisaidie marafiki zangu. Kuna baadhi wenzetu ambao hiyo siku Thursday tuliwaleta wakaishi kwa nyumba fulani. Na wao wakakaribishwa watu nane. Alafu wengine walitoka jana kwa sababu walipata marafiki yao. So nilichukua hii jukumu kama mimi mtu wa Mkokoteni nikasema wenzetu wamekuwa na shida, wacha niwasaidie nguo. Nikatafuta makastoma wangu, nawaambia kuna watu wetu walichomekewa, so tunafaa tuwasaidie na manguo. Wakarespondi wakanipea. Wananipeanga nikiwapelekea. So hiyo ndio kazi, at least inasaidia. Si lazima tungoje ready close serikali. Ukiwa na uwezo wote, kama wewe ni Mkenya mwenzako anaumia, si unamsaidia? Haina shida kwa sababu sisi wote tunapitia. Na ni hayo tu, kwa sababu tunafaa tusaidiane kama Wakenya. Mkasa kama huyu kitokea, tusikane mkono sisi kama wananchi. I hope tuta make Kenya ikuwe better kama nchi zingine. Mote nilipata nikiwa kwa nyumba, nikapigwa simu nikuje. Hii ya pili kulipuka ndio ikanipata nikiwa hapo mradi. Hiyo siku niliona kama ni shetani inapita juu. Mote ilikuwa yani kara ya nyata, hiyo sieleweka. Inafuata mtu na inagonga tu, inachoma tu ikienda. Tunashukuru Mungu hiyo moto iko kuja kwa mafuta hii ya toto. Sasa hii tungesema Embakasi ilikuwa imeisha. Hiyo siku ilikuwa ni kama siku za mwisho tu. Unajua siku za mwisho inakuanga kukimbia hapa na hapa. Watu walikimbia. Hayupo wale ambao wako hospitali, na waombea wapona haraka. Na wale wenzetu wamefiwa. Pia Mungu au tunaombea kuomboleza ya ukweli tu, kama serikali wasaidie. Juni ni ngumu sana serikali isaidie watu kama hao. Kuorganize matanga, na at least kuna watoto ambao labda kama wa brothers wao walichomekewa, labda ndio menta hiyo nyumba, wasaidiwe na school fees waende shuleni. Sisi kitu tunasaidia hii hali, kama mkisikia kuna moto mwingine, msingoche ifanyike ndio muone. Afadhali mjitoe. Tusiwe kama wale watu tunasema lazima tuone ndio tufanye. Mimi nawashauri kuwa mkisikia tena kuna siku yenye moto inakuja kama hii, tafadhali kala na serikali yetu, county kwanza, gari sikae na maji, itasaidia sana. Juu kama kuna maji, hatutasaidikana. Mimi of course mimi nakwanga na utu ya mtu. Nikiona ndugu yangu analemewa lazima nimsaidie. Hata kama sitaweza, of course pesa nao mimi niko chini, siyesema niko pesa ya kwenda kurendisha watu waishi. Yangu napata ni kidogo, nikaona hakuna haja. Wacha tu nianzie hapa, at least ikuwe kisambo kwa watu wengine. Tusiwe tunangojea serikali isaidie mtu. Kama unaweza kupea mtu ugali, msaidie. Kama ni maji ya kunywa, msaidie. Kama ni nguo, msaidie. Kama ni kiatu, msaidie. Usikuwe na viatu mingi sinakaa kwa store, tubule, na siku moja utasiaja. Sio kwa ile kitu uko nayo, at least ufanya nini, saidiana. Hiyo ndio nasauri watu wenzetu, usikue watu wagumu kwa kutoa. Tolea mwenzi yako, utabarikiwa.